karibuni sana kwa leo. Tuko na leo tumekuja hapa kwa kadri ya ama kwa maana ya huyu jamaa amegraduate shule. Na before tuanze sherehe, kwanza ninge mu request sisi tangu pale atuombeshe kwanza ndio tuweze kuendelea. Mungu Baba, tunarudisha shukrani kwako. Sema ni asante kwa siku ya leo. Mungu, umeona leo nilikuwa ni iname. Lakini ukanidirect mahali kuna sherehe. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Mimi mwenyewe hata sijui nini naendelea hapa. Lakini umenileta tu. Mungu ni asante. Kulingana naona kijana pale yako na suti. Kama ni yeye ameorganize hii sherehe na kuomba umbariki. Na itanange sherehe mingi kama za leo. Naomba nikiamini. Amen. Amen. Sasa kutoka hapo ningeomba kila mtu aseme jina yake ndio tuweze kujuana na tuweze kuendelea. Tunaanza hapa. Aya. Mko salama? Kwa majina naitwa Patrick Dion. Huyu ni kazini yangu. Tumetoka mbali. So kama leo niweze kuwakilisha katika hii sherehe yake. Tumemsaidia sana, ametoka mbali wanzi. Toka tukiwa dogo hivi tukaendelea bado akafika kiwango chake. So tunamwishi vizuri kwa masomo yake. Asante sana, asante sana. Asante. Shukrani. Hayo mwingine? Habari zenu? Nzuri sana. Ah, kwa majina naitwa Rose. Haya, huyu ni my ex. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali na yeye by the way. Mimi ndiye nilikuwa nampea support. Alikuwa karibu kuacha shule by the way. Nikamwambia asiache. Ni hivyo. Jana nilikuambia ukiona wazee wako unasimama unawasalimia sawa sawa. Habari zenyu? Nzuri. Habari zenyu? Nzuri. Mimi naitwa D-Boy. Mimi ni anko yake. Ametusumbua hiyo sikatai, ametusumbua na ametufunza, but finally tumepata mtu ambaye at least for the in the family tumepata mtu ambaye amegraduate. Congratulations. Niko na support yako kubwa sana. Ninajua simu mbili tatu hivi nitapiga. Ili upate mahali. Si uongo. Asante. Bali zenu. Nzuri. Majina naitwa Bonita. Mimi ni kazini yake. Asante sana, asante sana. Itali yangu. Ni mimi. Ni mke. Bali zenu. Nzuri. Mimi naitwa Adiongo. Kuligani nimesikia mkisema ati huyu ametoka university. Hata mimi wacheni wapi ukweli, mimi nilikuwa university. Na mimi kama hata wenye tu wamekuja hapa kugraduate, hata mimi niligraduate. Na mimi sikutanganyi. Bro huku nje hakuna kazi. So ni wenye ametoka shule mahali uliachia ukienda shule. Unajua wenye utaanzia hapo tena. Mimi ni advice tu unaweza mpea kama mtu amegraduate kama yeye. Kama yeye unajua halali kuambia mtu ukweli. Alafu nilikuwa nauliza kwani tunakula saa ngapi? Unajua tuko na kuna nilikuwa na kaharaka kidogo. Yes, sasa tumemaliza kujuana, tungetaka pia yeye atuambie jina yake, atuambie amesoma aje, ameendelea aje kwa shule, anafikiria kufanya nini kutoka hapo. Karibu sana. Haya, asante sana bwana MC. Haya, kwa majina sijabadilisha, bado naitwa John Kangethe. Santeni sana mlinishikilia nikiingia pale shuleni. Huko tunaiita university. Ningependa kushukuru sana my uncle. Anko yangu naye alitoa funda la pesa kitita. Akanipeleka huko shule. My cousins hapa wamenishikilia hapa na pale. Unajua huko mtu anainama sana. Inabidi unaitisha 100
200 wananishikilia sana. Asante sana. Ningependa pia kushukuru ule msichana mweupe pale. Hai mega. Hiyo kuna kitu. Hata usikia harufu ya kitu. Lakini hiyo probox ina kama saa 8. Kuna nini huko? Hai. Sikini sherehe, ni sherehe. Watu wametulia. Hai, watu wametulia. Ingie. Sherehe, kama kidogo. Tuendelee, mimi ningependa kuambia huu kijana kuna kitu ambayo amesema. Watu wanakosa kazi na mimi naona nimeahidiwa hapa na ama yanko. Hapana, mimi ni msanii hata nichukue namba yangu. Mimi nakuaga msanii, tunakuwa hapo. Asante sana, asante sana. Kijana kwanza tulia kwanza amalize apambie. Ngoja. Mayanko hapa ameniahidi kazi na mimi nakuahidi nitai ani anapeana kazi. Nani wala peana kazi huko? My uncle pale. Anatoa kazi. Ugani, ugani, ugani. Ugani gani anapeana kazi? Alikuwa amesema huyu ndiye amemsaidia, amempeleka kila shule, amemlipia hadi pesa before mkuje sasa. Bora sija kutupeleka kwa sisi hizo pesa. Wewe unalipia na pesa huko, ni nani anapeana pesa? Wewe unalipia na pesa wewe, mbona unalipia? Acha tuendelee na mtano tafadhali. Wewe ni wa tafadhali. Tafadhali. Jei kuona huku wewe. Tafadhali. Wacha tuendelee na mkutano kidogo. Alafu tutakuja tukamilisha. Wewe huku. Umesomea nini wewe kwanza? Wewe toshi wewe. Wewe toshi. Toshi. Toshi kwa wewe hapo kiasi. Wewe sisi ndio tulichangia kaina. Wewe ni kuchangia ndio kaenda yuniwa afu nasema. Ndio kuchangiwa. Wewe sisi ndio kuchangia wewe hapo unatangia. Hata mimi ndio nakuwa hapo. Duruka nilikuwa hapo. Nimefanya ICT, hiyo ni kosa ambayo inalipa. Inalipa nani? Inalipa nani? Wewe nikuulize, unajua mali computer inafinya na dola? Ah, hiyo nani? Sasa unasema nini hapo ICT gani? Dola inatoka. Wewe unajua ICT? Wewe nikuulize, ICT ni ma computer. Si ndio unafinya na maji mali dola ni mambo ya cash. Huyo mabaya pesa yetu ya pia. Si unafinya, si atuambie. Si amefanya ma computer. Na ni nini kwani anatupa pesa yetu?
Yana ambiri wakazi na lupa ya tokaje. Ni wapi mtu anafinya? Ni washwa. Ni wash tu. Wash tu. Unajua kuosha? Tulia. Wewe. Ni nini wewe? Sherehe hizo na unaanza ku. Hata shangadi mbele. Yaani tumkalia dhati na masaa. Dragon ya. Kama tunavyoona kukiendelea, Bwana MC, ningeomba wale ni kama hiyo 30 inawasumbua. Tukipatia kila mtu wale watatu moja moja, nadhani kwanza watanyamaza. Hakuna mtu atakayenyamaza. Ni sio na moja. Unawajua hao? Hao ni wabaya. Sisi tupo nyundo kwa sababu moja. Tunachagadaa mna mpesa na moja. Endeni nazo tutajipanga kwa moja. Afadhali mnakunywa na wao. Kwa kitu yako mimi wacheni. Basi masaa mabeki. Ngoja nini mimi? Sawa. Wewe usinikaribie. Yaani usinikaribie wewe. Bro, tunakusinikaribia. Utakama ndoe. Mwezi nifanya hivyo. Ongelee mwezi nifanya hivyo. Usiniite. Ngoja nikulie. Ngoja dragoni. Huyu jamaa amepanga sherehe. Sindi haja tuita. Haja tuita. Tukupatia dhati kwa mimi. Niko ndukutangia dhati hiyo. Mimi na mwenzi hata tungea. Mimi wewe na kombo. Hata mtoto. Na ndio amedu. Wacha waende. Haya, safari njema. Tati nitawapigia simu, nitawaambia bali tutatoa. Haya, asanteni. Asanteni. Poleni. Inaeleweka na pia wewe unaeleweka kama ulikuwa umesoma. Mimi nilikuwa naonelea, mimi hata mnipatie namba ya huyu, mimi naweza mshikilia huku huku ije. Mimi hata sina haraka, mimi sina haraka mimi. Unatuletea wanawake basi. Bwana. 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 Nenda kabisa. Santi. Poleni wana familia. Ningependa kuomba anko yangu. Kabla uniite anko, ningependa kujua hao ni akina nani ambao mimi sijawahi kujua. Hao ni akina nani? Yogs. Dragon. Yoze. Achana na hao. Kama unataka kuhamishwa huku, achana hao. Mimi hata nataka kufuatilia hizo chupa. Juu hizo ndo tu naona tu zinaweza baki. Na sasa mimi nitalipwa na nani kama MC? Wewe unalipwa nini? Wewe unalipwa nini? Si umeangalia soda zikitoka? Tunaenda kutumia wewe. Unaenda gani? Nadhani unataka baba yetu. Baba yetu zinaenda. Pia wewe unataka kwenda? Nilikuja na nilikuja. Usonge. Nienda ningeingia na nini? Tembea. Tembea hii. Haja mode ya pesa isiyo. Wewe tembea. Nadhani pia sisi tunaweza tuende tufuatilie. Tufuatilie hii mambo jamani. Kwani mnatoka sherehe mapema aje? Kwani sio leo? No, kwanza umepatana na vijana tu watatu tu hivi wamebeba kreti ya soda. Nimepatana na wao na huko. Ile Wakuu. Ile Wakuu. Ile Wakuu. Ile Wakuu.